Na mtazamaji wa TNG, basi pande mbalimbali katika taifa la Kenya zinashuhudia ukosefu wa stima, and of course national blackout, na tarajia kwamba hivi punde tu Kenya Power watakuwa nakuja kuregesha umeme wa aidha. Kilichosababisha bado hakijajulikana, lakini pande nyingi za Kenya sasa hivi zimekosa umeme. Ndo baadhi tu ya taarifa nitakuwa nakupasha zaidi. Like, subscribe. Jina langu mimi ni Omache. Je, eneo lako ni lipi? Straight out kitazama hapa, pale kumbali ni mji wa Nairobi, and of course hapa tukiwa Caltex. Tukana kupasha taarifa zaidi, and like, subscribe kwenye TNG na kuconfirm your area ama location yako ikiwa kuna nguvu za umeme.